Jina langu naitwa Yusuf Julius Mwakipesile. Alimaarufu kama Kitupe. Kitupe watu wengi wananifahamu Kitupe suit, manake wanatujua kupitia kampuni yangu ya kutengeneza suit. Umri wangu mimi nina umri wa miaka 32. Kiwango changu cha elimu nimeishia form 4, kidato cha 4. Ndoto yangu mimi tangu niko mdogo nilikuwa napenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Biashara yangu hadi hapa ilipofikia, mtaji wangu mkubwa ulikuwa ni ufundi. Ufundi wangu mimi nilipo nao kwa sababu nilianza kushona nikiwa na umri mdogo, yani nilikuwa nikitoka shuleni naenda kujifunza kushona. Kwa tangu nimejua kushona hadi sasa hivi nilipofikia na miaka 15, lakini hii biashara yangu tangu watu waanze kuijua huu ni msimu wa 3. Tangu brand yangu imeanza nadhani 2017 mwanzoni ndo nimeanza kuintroduce Kitupe nikiwa na mashine moja. Lakini kipindi chote hicho nyuma nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Kwanza mpaka kusema mimi mwenyewe nilianza hivyo kuchechemea. Unajua unapoanza utakiwa uwe na mtaji, lakini mimi ndio kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba mtaji wangu mimi ulikuwa ni ufundi. Kwa cha kwanza ufundi wangu ndo nikakusanya, nikapata mtaji. Nilipopata mtaji nikaamua nianze mimi mwenyewe. Kwa kwanza sasa ili kutengeneza brand, unajua ili brand yako ikue itakiwa na matangazo. Kwa nikaa nawafikia watu fulani maarufu, naweza nawavalisha wananitangaza. Hivyo ndo nilivyoanzia hapo. Sikumbuki kiasi kwa sababu gani? Mimi elangu ilikuwa natoka kwenye mzungu wa kazi yangu. Tofauti na mtu ambaye anaenda kuchukua hela kwa babake, labda milioni 1 aenda kufungua ofisi. Mimi nilikuwa akija designer fulani kuniletea nguo, nikishona nikipata 50,000, nikipata 20,000 na kusanya hiyo naipeleka huku, hii nyingine naitoa kwenye chaki naipeleka kwenye mkasi. Kwa ile kazi ambayo nilikuwa naifanya naipata kile kidogo kile ambacho kaja kukasimamisha ofisi yangu. Isingekuwa kazi ya kushona kwa kweli. Ninapenda sana michezo, lakini hasa ni mpira wa miguu. Sema ndoto zangu zilififia kwenye mpira wa miguu baada ya kupata injury. Nilipata injury na miaka 12. Kwa hapo hadi leo labda ulefa, najua ulefa lina uweza. Najua sheria 17 za soka. Kwa nikiweka filimbi mdomoni mzee. Lakini sasa muda sasa ndio hivyo, tuko busy na kushona suti. Kazi zetu sisi hapa kama huko jela, huwezi hata kutoka kwenda hata sehemu kuenjoy. Yani unajua hii biashara sijaamua, nimejikuta niko huku ndani kwa sababu ni kazi ambayo imenikuza. Unajua mtu ambaye amekulia kwenye mazingira ya ufundi sana, labda tuseme amekulia kwenye mazingira ya biashara, amekuta kwa baba yake tuseme. Mimi nimekulia kwenye ufundi. Mimi babangu mkubwa alikuwa anashona. Mimi nilikuwa nikitoka shuleni napita ofisini kwa babangu mkubwa naangalia anavyoshona, afu mimi naanza nyumbani. Kwa nikajikuta nimeingia tu kwenye, yani nimeingia huko ndani. Sikujua kama nitakuja kuwa fundi, lakini mimi ndoto zangu ilikuja kuwa mfanyabiashara. Lakini kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakiona kiko karibu na nyumbani, kwa nikajikuta nishaingia kwenye mfumo. Kutimiza ndoto nadhani bado, kwa sababu ndoto zangu hapa nilipo na nakoelekea nadhani nina selus. Kwa lakini inanipa unafuu, naishi maisha ambayo nilikuwa nayawaza kidogo nafikia. Kwa lakini matarajio yangu bado kabisa. Yani kama vile mtoto ndo anaanza kabisa kutambaa. Mipango yangu mimi nataka niongeze branch. Nataka niwafikie watu wa kabla sienda nchi za karibu. Nataka niwafikie watu wa Arusha, niwafikie Dodoma, niwafikie Mwanza na Mbeya. Mtu akiwa Mbeya atakia asipande basi aje Dar au ndege aje Dar kunipima, nataka amalizie huko huko. Unajua Watanzania wengi na Waafrika wengi nadhani tunaishi nje ya ndoto zetu. Alafu ndio maana watu wengi wanafeli, kwa sababu kuna mtu mwingine anasoma ili awe daktari, akikosa nafasi ya udaktari anakaa tu nyumbani anakufa njaa. Anashindwa kusema kwamba mimi nimesoma kuwa mwanasheria, nimekosa hiyo kazi yangu ya mwanasheria, anashindwa hata kujiongeza, labda nitengeneze hata juisi niuze nipate 200, 300. Umesikia? Kwa watu wengi tunaishi nje ya ndoto zetu, na kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ambacho alikuwa na kiongozi wangu mdogo akikikosa ukifanya basi ndio maisha yameshaisha. No, maisha yataendelea. Ndio tunatakiwa uone plan B. Ya kwanza ikifeli, itakiwa uangalie mlango wa pili, na Mungu mwenyewe waga ukiona mlango wa kwanza umefungwa anachomoa wa pili. Ila tatizo watu wengi tunataka tuishie nyumbani kwamba bwana mimi nilisoma sana, nimekaa sana shuleni ili niwe daktari, lakini kazi hamna, basi yuko anatiatia huruma na kunywa konyagi anaenda kulala. Umeona? Nitakia uangalie sehemu nyingine ambayo itasababisha wewe uendelee. Utofauti mimi na ma designer wengine, au wengine ma designer, mimi fundi. Kwa kazi kujua kama siku zote fundi ni mtu ambaye chote kile ambacho kikiingia sokoni yeye anafanya. Designer ataleta mchoro wake hapa wa kuchora kwenye gazeti, akiniletea mimi napita nacho. Kwa mimi hapa nafanya chote kile. Nachojua kwamba fashion siku zote inabadilika muda wowote. Kwa hiyo itakia na wewe muda wowote ujifunze kubadilika. Ufundi haujawahi kuisha hata siku moja. Ndio maana unaenda nyuma unarudi mbele. Mimi nashangaa mtu anasemaga si hapa amebuni huyu. No, vitu vyote tunavyofanya sio kudanganya mtu mzee. Tangu si hatujazaliwa. Mimi nina mipango yangu na ndoto zangu. Sasa unajua mtu mzuri sana ambaye anaona kitu ambaye anakuwa nje. Sana mtu ambapo mkiwa mnacheza draft. Ukiwa nje ya mchezo ndio unaona kabisa huyu bwana alikuwa anacheza angecheza yeye angecheza hii. Watu wengi sana huaga wanatushauri kwa sababu wako nje ya mchezo. Umesikia? Lakini sisi ambao tunaijua kazi yetu na sisi wenyewe tunajua kabisa mimi mbona mimi napambana, umeona? Sana mtu mwingine anakuambia kaza kaza, lakini mimi ningekuwa ni mimi ni Kitupe ningemshauri kwamba aendelee kukaza tu. Aendelee kupambana. Manake sasa huko ma designer wako wengi wanakuja, changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuendelea kupambana. Huyo Kitupe aendelee kupambana au aendelee kuwa mnyumbulifu. Kichwa chake kiendelee kuwa kinaingiza vitu vipya kila siku. Serikali ya nchi yangu kwa kweli sisi wajasiriamali wadogo wadogo hasa sio wabunifu sijajua, lakini mimi nilikuwa napendekeza kwamba ingekuwa inatuangalia sana sisi kupitia, kwa sababu watu wengi sisi ambao tumejiajiri bwana tumeajiri watu wengi vile vile ambao wanapata ajira zao, umeona? Kupitia Kitupe kuna watu ambao wanafanya kazi wananufaika, waongeza hata kwenda sehemu nyingine kupitia hapa kampuni nyingine ya kushona kuna watu wengine wananufaika, umesikia? Achilia mbali mwenye miliko hiyo kampuni. Kwa hiyo serikali ingetuangalia labda kuweza kutupa msaada labda wa mashine, ingedhibiti kuingiza nguo labda mitumba, watu wanazungusha huko masuti huko barabarani, umesikia, ya mitumba. Lakini kuna watu wengine hawezi kuja kushona kwa sababu anajua kuna masuti ya mitumba pale Karume ya shilingi 20,000 shingapi, umeona? Lakini vingewangedhibiti kuingia kwa mitumba ovyo ovyo hapa nchini Tanzania, nadhani soko la fashion lingekuwa zaidi. Kwa mfano Nigeria mitumba hamna, ndio maana watu wengi Nigeria wanavaa brand, wanavaa vitu vya kudesigniwa. Taasisi za kifedha bwana, msingi tatizo lake afu mimi ambacho nilikuwa nataka kushauri kwamba changamoto inapokuwa kwamba mtu anaweza kawa ni mfanyabiashara mdogo lakini ana future, yani unamwona kabisa kwamba huyu ni mfanyabiashara mdogo lakini unamwona kabisa focus yake. Lakini watu hawawezi pia kumwamini au kumkopesha, wanataka mpaka eti si mtu awe na hati ya nyumba si nini na nini. Sasa mimi hapa ni mfanyabiashara mdogo. Hati ya nyumba naitoa wapi? Umeona? Aya, nijiunge na kikundi. Nianze kujiunga na kikundi gani wakati mimi na kampuni yangu hivi? Kwa hiyo wangekuwa wangeangalia jinsi gani ya kuwasaidia wafanyabiashara wadogo hasa ambao hawapo katika vikundi. Nafanya kazi na watu mbalimbali na unajua kwenye kazi takiwa uwe na watu lika tofauti tofauti, unatakiwa uchanganye watu wazima, watu wenye lika yangu, umeona, ili kuweza kupata mawazo tofauti tofauti, umeona? Kwa hiyo nafanya kazi na watu wazima. Kuna watu wengine wana umri wangu kama wana umri wa kunizaa kama mzee Michael. Kuna wengine ni wadogo zangu kabisa wakina Musa. Kwa hiyo nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Unajua kuamua kufanya kazi na mtu sio tatizo. Tatizo kuelewana. Mimi nikaamua nifanye kazi na wewe lakini tusielewane. Kwa tunafanya kazi nao, cha kwanza maelewano. Unajua ufundi unakuja kwa sababu mtu anaweza kawa ni fundi mzuri lakini msielewane. Ni fundi mzuri lakini mkashindwana. Kwa cha kwanza mimi ni chemistry ya mimi na wao. Ndio hadi natufikisha hadi tulipo sasa hivi. Weekend yangu napenda sana nitulie nyumbani, lakini mara nyingi sisi kazi zetu hazina mapumziko. Kwa sababu gani? Unaweza ukasema labda upumzike nyumbani na familia, lakini mtu ametoka zake labda Bukoba huko Mwanza, naye Jumapili ndio siku yake ambaye labda anaona ana muda wa kwenda kuja kupima suti. Umeona? Kwa mara nyingi ninachokifanya Jumapili huaga nafungua ofisi kuanzia saa 7 hadi saa 12. Nafanya nusu siku. Kwa mara nyingi napumzika muda mchache tu, nikitoka kanisani napumzika kidogo masaa 2-3 na timba hapo mzigoni. Wateja wangu wa aina yote, lika lote, watu wazima, watoto, kwa sababu mimi nashona suti kama ukiangalia na kutengeneza suti za watoto za kipaimara, si za ubatizo, za harusi, za ofisini, za yani mavurugu mechi zote nashona. Wateja wangu na aina wote. Tofauti wa mimi labda na mtu mwingine labda tuseme kitu ambacho ni tofauti kwangu kwamba mimi naishi maisha yangu. Yaani mimi ninavyoishi mimi ndio hivi ndio nilivyo hivi. Siigi maisha mtu yote. Yaani kwa namba nimekutukana unajua basi nimekutukana kweli. Umeona, sio kwamba eti labda nimeteleza. Umeona, lakini mimi naishi maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe naishi mimi. Umeona, simple tu, yani sina mambo mengi, siendi batani, ni kwani mimi hata kidimbu sipajui, si dips sipajui. Yaani mimi kolo tu. Umeona? Ambacho nawashauri vijana wengi na mimi nikiwepo umomo kwenye maisha, unajua tunachokosea sisi wengi kwamba tunaishi mbele ya maisha yetu. Tunaishi mbele ya maisha yetu. Yaani mtu anaingiza kipato cha 10,000, anaishi zaidi ya 10,000. Kwa mfano, kitu ambacho kinasababisha watu wengi tusifike kwamba wanasema utajiri ni ile inayobakia baada ya matumizi yote. Matumizi muhimu, kula, kulala na malazi tuseme. Kinachobakia pale ndo utajiri. Sasa kile ukikitunza ndo kitakuja kukutunza naye baadaye. Kwa watu wengi hatutunzi pesa. Kwa hatuheshimu pesa. Tukijifunza kuheshimu pesa, tutafikia ndoto zetu. Pia huwezi ukawa unaheshimu pesa huku ni mvivu wa kuitafuta pesa. Kwa ili uweze kuheshimu pesa, itakiwa uheshimu pia wanadamu na uheshimu kazi yako. Ukiheshimu vyote vitatu utafikia mafanikio.